Lakini Mheshimiwa Rais, ngoja nichukue tu nafasi hii pia kusema asante. Kwa sababu hayo yote ambayo unatufanyia sisi hapa Kuria, inastahili tuseme asante, kwa sababu sasa tuko na maji na tunaamini kwamba yatatembea vizuri. Hospitali yetu hiyo umetamka vizuri, tunakushukuru. Na vile vile pia mambo ya TTI ambayo ulianzisha miaka ya nyuma kidogo, sasa tena una mpango mzuri pale. Mimi nimeweka pesa ya CDF, tunajenga madarasa. Wewe ninakuomba tu Mheshimiwa Rais, ili tuunganishe Kilgoris constituency na Kuria East constituency, tuweke daraja tu pale, iweze watoto wetu waweze kupita pale, waweze kuendelea pale. Na vile vile pia Mheshimiwa Rais, hapa mahali ambapo tumeweka hii maji, Mheshimiwa Rais, ngambo hiyo kuna mto, kabla ya ngambo kwanza kuna mto unaitwa Tebesi, mto mkubwa sana. Nao vile vile unatoka chemichemi alafu unapanuka na kuwa mto mkubwa. Mvua ikinyesha, Mheshimiwa Rais, watoto wangu hawaendi shule. Hawaendi shule. Na kuomba Mheshimiwa Rais tuweke daraja. Ziko daraja mbili tu pale. Na sio daraja kubwa, daraja kidogo tu. Na unajua ndio mdosi wangu. Hata ukiweka 25 million hapa, 25 million na 50 million pale, basi tutakuwa mambo yetu imekamilika. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia market zetu umetuchunga vizuri. Ntimaru tayari inaendelea. Asante. Kwa mara ya kwanza kuna Wakuria ambao sisi hatujapanda gorofa. Kwa mara ya kwanza tutapanda gorofa tukienda kununua chakula pale juu ya gorofa. Asante sana. Hii ya Kegonga vile vile tunakushukuru kwa sababu inaendelea na procurement. Hapo mbele kidogo tulikuwa na insecurity upande huu, lakini ulikuja kuzungumza na sisi. Ukatuambia kwamba dunia ya sasa ni stock exchange, hapana stock theft. Si tuliwacha hiyo maneno hiyo? Tukawacha kabisa. Hata tunashangaa ati watu wengine huko wanaendelea na hiyo. Hiyo biashara haifanyi kazi, hailipi.